Karibu kwenye channel yetu. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuinstall GSM ALADDIN. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Hatua ya kwanza, tunakwenda kuexist smadavi. Baada ya hapo tutakwenda kuopen setup yetu. Tutakwenda kukopi password. Baada ya kukopi password tutaenda kwenye extract. Tuta paste password kama kawaida tu. Tutaenda kuisubiria kidogo hapo. Baada ya hapo tutakwenda kwenye file letu ambayo tumeshali extract. Tutakwenda kugusa setup yetu ya GSM ALADDIN. Baada ya hapo itatuletea hivyo. Zeni tutarudi nyuma. Baada ya hapo tutakwenda kwenye ALADDIN key gauge, tutaifungua kama kawaida. Tutakopia hayo maandishi kwenye kwenye registration information, tutapaste hapa kwenye key gauge. Baada ya hapo yatatokea hayo maandishi, tutayakopi pia, tutakuja kuyapaste hapo juu. Baada ya hapo utaandika over media tech. Baada ya hapo utabonyeza kama kawaida hapo. Utaandika restart application. Baada ya hapo tutarudi nyuma kwenye file letu ambayo tulikuwa tumeextract, utabonyeza GSM ALADDIN hapo setup yake. Baada ya hapo tusubiri kidogo. Baada ya hapo file letu setup yetu itaonesha ipo tayari. Ukiopen kama kawaida hapo inakuletea faili la GSM ALADDIN. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Baada ya hapo usisahau kwa open smadavi, maana tulikuwa tumeicancel hapo ilikuwa ionekani. Kwa baada ya hapo tunakwenda kuifungua kuopen smadavi kama kawaida. Baada ya hapo itafunguka smadavi kama inavyofunguka ukiwa umewasha kompyuta. Baada ya kufungua kataonekana ka icon hapo utakuwa